Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana. Tumefanya juhudi za kumtafuta aliyekuwa dereva wa basi lililopata ajali katika mto Mwangi, kaunti ya Kitui nchini Kenya, ambaye amezungumza na sisi mambo mengi sana, lakini kwa muonekano wake tu anaonekana hayupo sawa kiakili. Ni mtu aliyekumbwa na mawazo na mwenye kujihisi ana hatia kubwa sana ya vifo vilivyotokana na ajali hiyo. Anajiona mwenye hatia, anajiona yeye ndio chanzo cha ajali hiyo, ingawa tumemsii kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu, mtu yote awezi kulipangua, hivyo awe sawa tu, yeye hana hatia. Dereva huyo anayejulikana kwa jina la Ofaso Onyango Nyamkelo, ambaye ametuambia wakati anataka kuvuka pale, roho yake ilikuwa inasita sana kupita na gari katika maji yale, lakini baadhi ya watu walimsii na kumwambia anaweza kapita akiongozwa na wenyeji wa kaunti hiyo. Anasema, nilipita kwa kujiamini sana na nikawaza kwamba hapa naweza kupita. Nikajawa na ujasiri mkubwa sana, nikawasha gari na kuanza kuvuka na ndugu zangu waliotangulia mbele za haki. Kwa macho ya kawaida niliona kabisa hapa naweza, na nilikaribia kuvuka kabisa, lakini ghafla macho yangu mbele yakawa yanaona ukungu. Nikawa naona giza tu. Kwa mbali ninaona kitu cheusi chenye macho yenye rangi ya dhahabu, macho makali sana. Sikuelewa ni kitu gani hichi. Nilijitahidi kupita lakini nikashindwa. Basi likadubukia. Nikawa ninajitahidi kuokoa wenzangu kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mzuri sana kwenye upande wa kuogelea. Hivyo nikajitahidi kuokoa wale jamaa zangu lakini nikashindwa. Nikatoka mimi mwenyewe binafsi. Nilivyotoka nje, raia walivyoniona wakaniokoa, wakazama kuendelea kuwatafuta ndugu zetu wengine, lakini ndio hivyo, waliofanikiwa kuokolewa ni wachache kuliko waliofariki. Inasikitisha sana. Dereva huyu ambaye ametuahidi pindi atakapokaa sawa kiakili atatutafuta na kufanya mahojiano naye kwa kina zaidi. Ni safari ilipoanzia mpaka ilipoishia, makubaliano yao yalikuwaje katika safari hiyo. Dereva huyo ingawa yeye amesema alijitolea tu kwa sababu jambo lilokuwa linaenda kufanyika, na ile safari ilikuwa ni jambo la heri na yeye alilionga mkono kwa 100%. Hivyo anasema alijitolea, wala hakutaka kulipwa kitu chochote, ingawa yeye ni dereva wa kanisa.